Yo, yo, karibu sana mtu wangu katika channel hii, YouTube channel moto sana ya Beki TV ambayo inaangazia masuala kemkem ya michezo pinde yanapochipuka. Na msimulizi wako si mwingine bali ni Beki wa kupanda na kushuka, Geoffrey Mwambure. Mimi ni mtangazaji wako nambari moja wa masuala ya michezo nchini Kenya. Kabla tujasonga zaidi, hakisha kwamba una subscribe, nipatie subscription, alafu kisha ubonyeze alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupakua content zangu pindi tu ninapozi upload. Na leo tunaingia kwa huzuni kubwa, ikiwa ni kutokana na kifo chake mwanabondia, mwana masumbwi na mtaalam wa mchezo wa ngumi ukipenda, kwa jina Philip Waruinge, ambaye ni Mkenya mzaliwa tarehe 3 Februari mwaka 1945, ameaga dunia akiwa na miaka 77. Alizaliwa kule Murang'a, wakati akijulikana kama Central Province. Ni habari ambazo kwamba mtu wangu zimeweza kudhibitishwa na chama ama shirikisho la mchezo huo wa ndondi nchini Kenya, kwa maana ya BFK, kupitia kwa katibu mkuu ambaye ni David Munuhe, ambaye amesema kwamba Gwiji huyo ameweza kututoka. Na pindi tu baada ya dhibitisho hilo ni kwamba mwanawe mwenda zake ambaye anajulikana kama Andrew Waruinge, kumbuka yeye ni mzaliwa wa tatu katika familia ya watoto wanne ama familia ya watu wanne, aliweza kudhibitishia taifa ya kwamba ni kweli baba yake katutoka, na ni kifo ambacho kwamba kiliweza kujiri Jumanne ama usiku wa Jumanne ya tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 2022 nyumbani kwao pale Nakuru, baada ya kuweza kuugua kwa kipindi kifupi. Hata hivyo, mwanawe Andrew aliweza kusema kwamba babake mzazi amekuwa na tatizo la muda mrefu la mkono wake ama katika mkono wake wa kushoto, na ni tatizo ambalo kwamba lilipojiri wako wamechukulia serious, lakini baada ya maumivu kuweza kuzidi wakaamua kuweza kumpeleka hospitali, na basi mkono wa kushoto kidogo ukawa umepoteza ganzi ama umekufa ganzi. Na alipokuwa hospitalini basi akadevelop zile neck complication ama kawa kidogo na maumivu katika upande wake wa shingo, na ndipo basi nafsi yake kaweza kutotoka usiku wa Jumanne. Ni memnuku Andrew ambaye kwamba aliweza kudhibitisha kifo cha babake mzazi. Andrew, kumbuka kwamba kuna madada wawili, kuna Susie na vile vile pia kuna Nancy, na pia kuna brother mmoja ambaye anajulikana kama Tom, ambaye na makao yake pale Japan, na pia yeye ameshiriki pia katika mchezo huu wa ndondi miaka ya nyuma. So kwa wale ambao kwamba hawamjui Waruinge, hususan kizazi cha leo, huyu bwana mchezo wake mkuu wa kwanza kabisa wa ndondi ulijiri mwaka 1962 katika ubingwa wa Afrika, kwa maana ya Africa Championship kule Cairo, Misri, ila hakufanikiwa kuweza kupata medali yoyote, lakini hata hivyo alijikakamua na kuweza kuibuka boksa wa kwanza ama mwanabondia wa kwanza kabisa barani Afrika kuweza kushinda medali tatu kwa mkupuo, wenyewe wanasema in a row, katika ubingwa wa Afrika mwaka wa 1964, 1966 na vile vile 1968. Anajulikana kwa jina la utani kama na Kayama, ama akiwa katika ule ulingo wa ndondi, na pia aliweza kushinda medali mbili za dhahabu mwaka wa 1966 na vile vile pia Commonwealth Games ama mashindano ya Jumuiya ya Madola 1970, akiwa anapigana katika kitengo cha featherweight ama ukipenda featherweight category. Waruinge vile vile pia aliibuka Mkenya wa kwanza kabisa kuweza kushinda medali Olimpiki katika mashindano ambayo yaliandaliwa kule Mexico 1968 katika kitengo kicho hicho cha featherweight, ambapo alikwenda nyumbani na medali ya shaba, na pia aliweza kushinda taji la best boxer katika shindano hilo. Ni tuzo speciali ambayo kwamba ilikuwa inajulikana kama Val Baka Trophy. Usogora wake hata hivyo katika ulingo huu wa riadha uliendelea kudhirika 1972 wakati wa Municipal Olympic Games, ambapo aliweza kupata ile silver medal, wakati ambapo kakake mdogo pia Sami Mbugu akiweza kuambulia nishani ya shaba katika kitengo cha lightweight ama kipenda lightweight category kwenye mashindano hayo hayo. Na Waruinge, kumbuka kwamba alianza ndondi ya kitaaluma ama kuwa professional mwaka wa 1973 katika uzani wa bantamweight, ambapo alishiriki mapigano kadhaa kule Japan na akaweza kunyakulia jina la Nakayama. Yaani ile jina lake la utani la Nakayama lilijiri baada ya kupigana sana mapigano kule Japan. Na 1976 alijaribu sana kuweza kushinda ubingwa wa WBC bantamweight dhidi ya Carlos Zarate wa Mexico, ambaye kwamba alikuwa ni title holder, ila akaondolewa kwa mfumo wa knockout katika round ya 4. Na miaka miwili baadaye akaamua kuweza kustaafu akiwa ameshindana katika mataji 25, akashinda 14, akapoteza mataji 10 na akamudu sare moja peke yake. Aliporudi nchini Kenya aliamua kusettle ama kutulia kule maeneo ya Nakuru pamoja na mke wake mpendwa Mary Waruinge, ambapo basi walijishughulisha na kilimo cha ufugaji wa kuku miongoni mwa biashara zingine. Kuna picha hapa hivi ambayo inaibua kumbukumbu kulikweli. Hebu icheki picha hapa.
Unaiona hapo. Huyo aliye katikati ndio Philip Waruinge akiwa anazungumza pale na president wa Amateur Boxing Association of Kenya ambaye ni Jackson Mutala, ambaye utamuona pale katika mkono wako kulia. Alafu kisha huyo mwingine ni kocha wa Kenya wakati huo alikuwa ni Mr. Hassan Amir. Tunazungumzia 1967, nikidhani ndio picha hiyo iliweza kupigwa, ilikuwa ni kwa hisani ya maktaba ya kampuni ya Standard. Ya, kwa hivyo ndivyo ilivyo mtu wangu, kutoka hapa ndani ya Beki TV tunasema makiwa kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia mwenda zake Philip Waruinge. Kwa kweli alikuwa ni gwiji kulikweli katika mchezo huu wa masumbwi, na ni imani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata ilaza roho yake malipema alipojichagulia. Tukutane katika content nyingine kama kawaida, na make sure kwamba una subscribe katika YouTube channel hii kwa jina Beki TV, alafu kisha unabonyeza alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea content motomoto pindi ninapozi upload. Kutoka kwangu, I say, nakutakia time poa.